chini ya part 1P. Chini tutahitaji. Chini ya part 1P tutasemaje leo? Part 2. Tunisaidie wasomi bwana. Ushahidi wa ndani part 1P. Utaiandikaje? Ushahidi wa ndani part 1P. Na tumeanza tayari last Sunday. So leo tutasemaje? Kale kufanya hivi. So one in the bracket. So part 1P, leo tutasema? 1P and your brackets 2. Yes. So tunaendelea na somo letu